Karibu sana kwenye mafunzo ya Android Studio. Katika masomo ya leo tutaenda kujifunza namna ya kuweka HTML code kwenye Java. Kama una HTML code zako au JavaScript au na CSS, basi unaweza ukaziweka kwenye Java na ikafanya kazi kabisa. Basi jana naona somo lililopita tulijifunza namna ya kuvuta linki ya website na kuiweka kwenye Java, na hiyo website itafungukia ndani ya application. Lakini somo letu leo, kama nilivyosema, tutajifunza namna ya kuweka HTML code kwenye Java. Basi twende pamoja katika somo letu la leo. Kwanza kabisa utakuja hapa kwenye app. Kisha kuja kwenye app, uta right click. Baada hapo utakuja kwenye new file. Baada hapo utakuja kwenye folder. Baada hapo upande huu utashuka, utakutana na hichi kitu kimeandikwa asset folder. Utabonyeza hapa, basi moja kwa moja itatokea hivi, then utakliki hapa finish. Baada hapo utaliona kabisa faili letu hili hapa. Then sasa ndani ya hili faili ndio ndipo kodi zetu za HTML zote zitakaa humu. Yaani kodi zetu za kama na kodi za HTML, JavaScript kama tulivyosema, au CSS, basi zitakuja kukaa kwenye hili folder. Kwa hiyo ndani ya hili folder uta click hapa kwenye ile asset, utakuja kwenye new, utakuja kwenye file, uta click hapa, basi itakuleta moja kwa moja hapa, na hapa ndio utaandika jina la hiyo unataka, yani jina la hilo file la lenye kodi za HTML. Yani unataka kuweka kodi za HTML, utaandika file. Mfano mimi ngoja niandike index.html. Okay, kama unavyoona, basi mwisho wa siku nita click enter. Kisha click enter, unaliona faili letu kabisa hili hapa, na uwanja wake huu hapa kama tulivyoona. Kwa sasa hapa ndipo utaweka kodi zako hapa za HTML. Kwa sasa sisi tutakuja kwenye kodi zetu za HTML, basi tutazikopi zote. Kodi zetu za HTML ni hizi hapa, tutazikopi zote, then tutakuja tuna ipaste hapa, tutaipaste hapa, paste. Kwa kodi zetu ni hizi hapa. Baada ya hapo sasa tutarudi tena kwenye main activity. Tutakuja kwenye main activity hapa, basi tutaklik, and then tutakuja hapa, tutabadilisha sasa. Sisi tulikuwa tunatumia HTTPS au unaweza kutumia HTTP. Basi sasa hapa tutafuta mstari, hatutatumia tena au mstari, bali tutatumia faili. Taka nukta mbili pacha, basi utaweka na hapa sasa utaandika
hii faili ambayo tumeitengeneza, hilo faili la asset. Kama nilivyosema kwamba utakuja kwenye hili faili la asset hapa, kwamba hili faili la asset ambalo limebeba HTML code. Sasa tutakuja tunaanza kwanza kulitanguliza hili, na tunaliandikaje? Sasa tutakuja hapa hapa tutaandika Android underscore asset, alafu baada ya hapo tutaweka tena hashi, alafu tutaweka faili letu, tutaweka faili letu hili la index.html. Kwa tutakuja hapa basi tutaandika hapa tutasema index.html. Baada hapa tutakuja kulani application yetu hapa, tutakuja kulani hapa. Oh, wow, kama tunavyoona application yetu tayari, yani kodi zetu za HTML tunaziona ni hizi hapa. Kwa hivi ndivyo utakavyo weka HTML kodi kwenye Java. Lakini kuna njia nyingine pia ya kuziweka hizi kodi, kwamba unaweza ukachukua faili lote la kodi zako, utakuja kulipaste hapa utakuja kulipaste hapa kwenye asset. Kwa ngoja tuone, nitaenda hapa, nitaklik hapa, then nitakopi ile folder langu hili, then nitaklik copy. Baada hapo nitakuja kwenye kodi zangu hapa, nitaklik hapo, alafu nitaklik paste. Then hapa unaona kabisa imekuandikia kama unataka kubadilisha ile folder, basi utabadilisha. Kama utaki, basi utaacha kama ilivyo. Then baada hapo shaona tayari folder lako umelinema au umeliacha hivyo hivyo, basi utaklik hapa. Basi folder letu tunaona ni hizi hapa, hizo folder zote ni hizi hapa. Kwa sasa hili ndani yake ndo kuna hivyo pages tofauti. Kwa hili ni folder letu. Kwa sasa kishaona hili ni folder letu hili, kwa sasa tutakuja moja kwa moja hapa kwenye Java, alafu tutakuja hapa tutabadilisha. Sasa tutafuta hii, sasa tutaandika jina la folder. Jina letu la folder ni hili hapa, hili Ken. Kwa tutakuja hapa, basi tutaandika. Baada ya hapo tutakliki run,
unaona kabisa imekuandikia hivi, unaona imetuandikia hivi, imetetea hivi, lakini inatakiwa tuje hapa, kuna makosa kidogo ya kurekebisha, kwamba hapa sasa tuspecify kwamba page ipi inaanza sasa. Sawa, ni hili folder, lakini ni page ipi inaanza kufunguliwa, lazima tuiambie hapa. Kwa hapa utaweka tena hashi, utaweka hiyo page. Kwa mfano page yangu ya kwanza kabisa kufunguka ni index.html. Baada hapo, hebu tu click run tena. Wow, tumeona application yetu imeshafungulika kwenye, tunaona tayari hii hapa. Tunaweza tukaccess kila kitu hapa. Tunaweza tukaccess kila kitu. Kwa hiyo tayari kama una kodi zako, basi unaweza ukaziweka moja kwa moja. Asante sana. Basi tuende tena kwenye kipindi kinachofuata, tutaendelea kujifunza kipindi kingine tena. Asanteni sana. Basi usisahau kusubscribe kama unahisi umependezwa na kipindi hiki. Asante sana kwa kunisikiliza. Bye.